Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa siku ya leo kukubali wito huu wa kuitikia kuja kwenye press conference ya siku ya leo. Labda ningependa kujitambulisha, mimi naitwa Askofu Paul Mfinanga wa makanisa ya Shekina, na leo nimewaita waandishi wa habari tuweze kuzungumza mambo machache yaliyoko mbele yetu. Nataka niwafahamishe rasmi kwamba kanisa letu la Shekina tarehe 19 linaenda kufungua kanisa rasmi maeneo ya Wazo Nyakasangu kwa Kipira. Tunawakaribisha katika ibada hiyo itakayoanza hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 19. Lakini katika ibada hii tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa hadhara ambao utaanza saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni. Tunawakaribisha sana. Lakini mtegemee katika mkutano huu, tuna imani Roho Mtakatifu atahusika mwenyewe, atahudumia watu mwenyewe. Amen. Tegemea miujiza, ishara na maajabu kwa ule mkutano ambao utakafanyika kwa siku ile. Leta vipofu, viziwi na kila wenye magonjwa katika mkutano ule watafunguliwa. Nakumbusha kwamba wakati Askofu Mkuu anatoka Marekani alitueleza kwamba tungekuwa na mkutano mkubwa mwezi wa pili, na siku zimewadia. Tunakwenda kuona mambo makubwa yanayoenda kufanywa. Tayari maandalizi tumeshayafanya na yanaendelea. Mimi ni kusihi wewe ambaye unatazama moja kwa moja, hakikisha ya kwamba unasogea kwenye viwanja kuanzia tarehe 19 hadi 26. Mungu atakwenda kukutendea jambo la tofauti. Utakwenda kuona maisha yako yakifanywa mapya, na ukiwa na hatua nyingine kabisa ya kimaisha. Niseme usikose, mkutano ni mkubwa, kutakuwa na mambo mazuri. Watumishi wa Mungu wamejiandaa kukuhudumia, nami pia nitakuhudumia na watumishi wengine watakuhudumia. Njoo upate kitu cha tofauti kupitia mkutano huu unaoenda kufanyika pale Nyakasangwe. Utamwona Mungu akishughulika na maisha yako moja kwa moja. Daniel Mulesi ni katibu wa makanisa ya Shekina hapa Tanzania. Huu ni mwaliko kwa Watanzania wote. Ukialikwa kwenye kitchen party, unategemea mziki, chakula, zawadi na saha, send off. Ukialikwa kwenye birthday, unategemea keki. Sasa huu ni mwaliko kwenye mkutano kwa Watanzania wote. Ukialikwa kwenye mkutano kama huu, ni mwaliko ambao unakaribishwa mahali utakapokutana na Mungu. Na mahali ambapo Mungu yupo, maana yake dhambi zako zitasamehewa. Mungu anapokea watu ambao dunia imewakataa. Makanisani tunapokea watu ambao serikali haiwawezi tena. Polisi haiwawezi, wanajeshi hawajaweza kubadilisha tabia, wanapokelewa kanisani. Ni mahali ambapo Mungu amefungua mlango kwa ajili ya watu wote, wenye madhaifu, wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, waliosoma, wasiosoma, na wanaitwa kwa ajili ya kupokelewa maisha yao, kutolewa maisha mahali hatarishi, kuwekwa salama, kwa ajili ya kupokea wokovu, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa. Kwa hiyo ni mwaliko kwa Watanzania wote, tunawakaribisha kwa ajili ya kukutana na Mungu. Mahali ambapo Mungu yupo, Biblia inasema Yesu kila mahali alipoenda aliwatendea mema. Kwa hiyo tarajia Mungu atakutendea mema kuanzia tarehe 19 mpaka 26 Wazo Nyakasangwe. Watu wataponywa, utasamehewa dhambi, utapatanishwa na Mungu na kila jema ambalo unalihitaji kwenye maisha yako. Karibu tukutane pale na Mungu atakuhudumia.